zaidi. Hawa wachezaji wakubwa watabaki. Hii lepa kama ilivyofanya hivi, Afrika ya dunia nzima wameona. Watu milioni tano wameona shughuli ambayo amefanya na mbele ya Mwarabu. Utuambie tunaenda kufundisha kubwa, je, huyu mchezaji atabaki? Atabaki kwa jambo moja tu, kwa sababu kama sisi tukiamua kuchukua kadi za wanachama za digitali, tutapata pesa nyingi zaidi tabakisha wachezaji wakubwa. Lakini lazima tusiwe mchoyo wa fadhila. Raisi kijana barani Afrika wa filamu, injinia Saidi anaweka rekodi kubwa kuliko kiongozi wote wa mpira katika nchi. Hakuna kiongozi wote. Msimu uliopita amecheza finalist, amekuwa amecheza finali ya CAF Confederation. Msimu huu amecheza kama finali. Hakuna kiongozi kama huyo. Kwa nini muda mwingine mkae mnaposali? Muombeeni sana injinia Saidi. Mungu ampe miaka mingi aendelee kufanya mambo makubwa. Kafanya mambo makubwa sana, kwa sababu kwa mujibu wa takwimu wa Tanzania na Yanga tuko milioni 35. Kwa maana yake injinia Said manake anaposajili wachezaji wakubwa anatengeneza furaha ya watu milioni 35. Kwa muda mwingine mnapomuombea rais wa nchi, lakini hakikisheni mnamuombea rais injinia Said aendelee kusajili wachezaji wakubwa zaidi katika dunia.